farming in Kenya is thriving fast, and many farmers seek alternatives to crop farming due to the effects of climate change. The effects have become severe and devastating to farmers who are dependent on rain-fed irrigation. On today's episode, we feature George Ouma, a farm manager at Abuya Dairy Farm in Busia County, keeping the Ayrshire and Holstein Friesian breeds. Tulianza 2014 na ngombe tatu, ine, tukakuja tukaongeza tatu. Kwa hivyo zingine, simekuja zikazaliwa hapa, tukaendelea wenyewe kuzilisha na kumaintain. Na tuko na ngombe aina mara mbili, tuko na aina ya Ayrshire na tuko na aina ya Friesian. Na hizi ngombe watu wengi walikuwa na discourage watu ya kwamba zinakula sana. Sasa mradi wa kufuga mifugo ni mgumu. Lakini wakati tulianza na chache tuliona ni mradi tu ambao unaweza kufanya. Alafu kuna faida mingi kutoka kwa hii mradi wa ufugaji wa mifugo. Dairy farming requires efficient feed supply and water, as 80% of the production is dependent on quality feeding. George explains how the farm is able to achieve this key component. Kuna uzuri na kuna challenges pia katika ufugaji huu. Hasa mno sasa kama wakati huu ambao tumekuwa wakati wa kiangazi. Usipojipanga vizuri na unapata ya kwamba inakuwa ni kazi ngumu. Kwa sababu unapata drought inakuwa maybe ya muda mrefu, maji itakuwa ni shida, chakula itakuwa ni shida. Lakini unfortunately sisi hapa Busia general hatukui na kiangazi mrefu sana. Alafu ukiangalia udongo wetu pia ni mzuri. Unapopanda hata nepia inafanya vizuri. Hata unapopanda mimea hizi zingine zinafanya vizuri. Ila tu ukiwa na challenge upande wa maybe chakula na hizi vitu vingine kama minerals, ndio inafanya maybe unakuwa na changamoto kidogo ili production inarudi chini. Lakini tumeshapata hapa ngombe inatutolea mpaka 21 liters. Ambapo tuliona kulingana na Busia ni vizuri, kwa sababu ukiangalia soko ya Busia maziwa huwa tunauza shilingi 60 kwa lita. Sasa ukiangalia 60 na unapo compare na area zingine kama nimetembelea yako huko upande wa Rift Valley, unapata ya kwamba wanauza 35, although maziwa ni mingi lakini wanauza 35. Sasa unapoangalia hapa ninapopata lita 20 ama 18 na ule anapata 30, bado mimi ninamshinda kidogo. Business growth is dependent on the reinvention of ideas. The entrepreneur must constantly keep up in order to increase productivity and business growth. Abuya Dairy Farm's main challenge is feeding, as they have not embraced feed production technology yet. Hence, this is a top agenda they hope to accomplish in the near future. Currently, they're using a manual chaff cutter to make the animal feeds, which is quite tiresome to use. The quantity produced, as well, is low compared to the quantity a feed mixer is able to produce in just a short time. They've also enhanced water collection methods to provide enough water, as the animals require up to 100 liters of water on a daily basis. Hii ni unit ambayo tulianzisha tukiwa na nia ya kuwa na ngombe 30 katika hii unit. Mnapoangalia is incomplete. Tumeanza na one side, the other side bado. Na tuko na mpango in the future katika objective yetu ya kwamba tumalizie the other side na tuendelee to increase animals na tutafute mbinu za maybe kuimprove pia katika lisho. Lisho imekuwa changamoto kwetu kidogo kwa sababu starting yetu haikuwa mzuri. Tumekuja tukawa na ngombe mingi lakini sasa hali ya lisho ikawa ni kidogo. Lakini tumepata shamba lingine kule Kitale ambao kuna machinery ambayo inaweza tengeneza bales kama za hay. Hapa hatuna hiyo vitu. Lakini kule tunataka tupande hizo road grass
na tupande mahindi ambayo itatusaidia upande wa silage mahindi alafu upande wa hizo nyazi ambazo zimekauka hizo road grass kule kuna mashine ambayo inafunga hata kama huko na nyingi utachukua muda mfupi sana kufunga hapa tulijaribu tuko na kitu tu manual tulitengeneza tu kabao ina consume a lot of time ndio tumefikiria tupate kule shamba na tulime kule sasa tunaweza kutengeneza bales tunaleta kwa store ambayo tuko nayo hapa already alafu mahindi kuna mashini pale inaweza tunatengeneza silage na inafanya packaging tunaleta ile ambayo iko ready na tunaweka tu kwa storage tangi hapo hiyo tangi tumeteseka kabisa wakati tulianza tulikuwa tunaenda maji kule kwa river whereby ilikuwa ni kazi ngumu tukafikiria kuchimba hapo a borehole pia imekuwa tu ngumu kwa sababu hizi ngombe zinachukua maji almost jerekani za 20 50 which is about 100 liters isn't it which is about 100 liters kwa siku sasa kufuruta na kamba imekuwa pia changamoto tukafikiria ya kwamba kama tunaweza nunua hiyo pump na to install ili iweze kupump ikileta kwa hiyo tanki. Sasa kwa sasa huwa tunaweka na ina pump inakuja inajaza hii tanki. Tanki hii ni tani nene lita 10,000. Hiyo ikijaa tunajua ya kwamba itamaliza maybe siku 3 na imetusabu na tena tunaongeza tuna pump nyingine. Shadrack Shiundo is a livestock officer from Busia County who offers training to farmers on how to feed the animals. He shares with us insights on proper feed formation for dairy cows. Tutajifunza kidogo kuhusu mambo ya malisho. Tumesimama hapa, hii ni shamba ya Napier grass, one of the most common feeds across the country ambayo wakulima wanatumia kulisha mifugo yao. Nitaongelea kidogo specifically kuhusu Napier grass, then I'll talk generally about feeding ya dairy animals. Napier grass, wakati tunalisha ni kuwa, tunakata na kuenda kulisha kwa shed. It is what we call cut and carry. Kwa hivyo, mwanzo ni kuwa Napier grass inafaa ikatwe mapema kama siku mbili ama tatu kabla ulishe. Ile tuna encourage wakulima ni kuwa usitoe your Napier grass shambani alafu unaenda kulisha directly. It is good kufanya ile kitu ambayo inaitwa wilting ili kupunguza ile kiwango ya maji kwa hiyo Napier grass. Ile kupunguza kiwango ya maji ni kuwa tunataka ngombe akishakula hii Napier grass aweze kukunywa maji ambayo iko na ile madini. Ile maji ambayo iko kwa Napier grass ni maji ambayo Napier grass imetumia kwa hivyo haina nutrients na itazuia ngombe kunywa maji ambayo anafaa kunywa. Kwa hivyo wakati tunakata Napier grass hakikisha kuwa mwanzo unaangalia imefika stage gani. Tunataka isikue imerefuka sana ikishaweka hizo nodes mingi ni kuwa imeshapoteza ile uzuri wake zile nutrients zimepunguka. Na pia ukikata ikikuwa ndogo sana ni kuwa haija machua ambayo inaweza kuwa mzuri kwa ngombe kukula na kupatie mazao mzuri. Kwa hivyo ikikuwa karibu na nodes zile ambazo zinaonekana karibu 3 ama 4 na ukikuwa unaweza onja itakuwa ni kama iko na sukari chumvi ni kuwa that is the best time ya kulisha mnyama on Napier grass. Kwa hivyo utakata kutoka shambani ubebe uende uiweke chini ya shed tuna discourage ile kukausha kwa jua kwa sababu hiyo pia inafanya inapoteza madini. Kwa hivyo ukishakata unapeleka inakauka kwa shed labda 24 hours ama 48 hours then you can be able to chop utengeneze zile pande ndogo ndogo ili ngombe wako aweze kula na kupatie maziwa. Kuna zile nyasi ama zile feeds ambazo unaweza panda shambani mwako na uweze kulisha ngombe wako na waweze kupatia maziwa. One of the best grasses ambayo sisi kama county tuna promote ni nyasi ambayo inaitwa Bracharia. Uzuri wa Bracharia inataka kufanana kwa wale ambao wamepanda ama wameona inafanana kabisa na Napier grass. Lakini tofauti ni kuwa iko na proteins mingi ambayo tunajua kuwa proteins ndio inaleta maziwa mingi.
Kwa hivyo in Napier grass the protein percentage is around 18%, but in Bacaria grass the protein percentage is 23%. Kwa hivyo tuna encourage wakulima, na ile ambayo tunafanya ni kuwa apart from our officers just training na kuweza kuwaeleza vile wanapanda na uzuri wake ni kuwa through our stakeholders kuna farmers ambao wamepewa mbegu, kuna farmers ambao wamefanyiwa demonstrations vile wanapanda na kila kitu. Kwa hivyo it is something we are encouraging farmers, it's something we are working with, na tunatarajia in the near future almost all our wards in Busia County zitakuwa na hii Bracaria grass.